Mambo. Acha ufanye. Nimeacha, nimeona ni guy serious basi. Okay. Aya, mambo Tekla? Poa sana. Najua leo ni siku yako ya birthday na unasikia vizuri sana. Yep. I'm very very happy. Nimemwagiwa maji na hii baridi. Lakini I'm happy. So, how old are you turning today? I'm turning 20 years. Miaka ya watu wazima, watu unaweza tembea vile unataka. Yep, I'm turning 20 years. Hiyo ni vizuri. Sasa uko na mpango gani kwa siku yako ya birthday? Nilikuwa nimeplania kulala, watu wa plot wakakuja wakanitoa kwa kitanda, wakanileta nje wakaanza kunimwagia maji all of a sudden. Mimi sina mpango. I thought I was going to be spoiled by my elder sister hapa mdomo. Ndio ananiozi kwanza. Hakunifanyia kitu. Na kama si sasa mimi kama sister yako mkubwa, kama sina pesa tutafanya aje? Naomba serikali iingilie kati. Sasa unajua serikali haijui mambo ya birthday, hauna mpango, hauna hata marafiki wenye wanaweza wakakuspoil. Okay, ninaenda kuspoiliwa leo. Sherehe ni usiku. Mmekaribishwa nyote. Tuko na keki. Chenye utakunywa tu kiko chochote. Na venue ya hiyo birthday party iko wapi? Itakuwa wapi? Ni kwa nyumba yangu. Wenye mnajua nyumba yangu ni kwa hiyo nyumba. Si upatie watu address, kila mtu anajua nyumba yako. Unataramuka kwenda chini kwenye hiyo njia. Unataramuka na hiyo njia. Oh, kutoka Kisii town hapa, unapita hivi, unaingia kama mtu anaenda Nyambera. Unakuja hadi apartment zangu, unateremka hivyo tu, unateremka. Ukiteremka mtanipigia simu. Yep. Sasa najua kuna rafiki yako hapa pia anaitwa Agnes, na yeye tunaweza taka kusikia opinion yake kuhusu hii birthday yako. Hii birthday tumeipanga kutoka kitambo, tangu tukue nilikuwa Nairobi. Akaweza kuniambia kwani huwezi attend birthday yangu. Mimi nikasema lazima ni attend. Akafanya nikatoka Nairobi kuja birthday, lakini sioni keki. Lakini venye nasikia kuna keki jioni, so let's wait. Nikishamaliza kula keki nitaenda Nairobi, sawa? Naomba serikali ingilie kati. So mshasikia maoni yao, birthday iko hapa Egesa. Ukitoka town unapanda pikipiki ufike Ongwae Flats, uteremke chini kidogo about 100 meters utakuwa umefika. Uulizie kwa Tekla ni wapi na birthday itakuwa inaendelea. Sasa flavor ya keki itakuwa gani? Vanilla. Na kuna watu watumii pombe, kuna soda, kuna nini? Kuna chesa. Ni chesa. Okay, kuna chrome, kuna kila kitu in short, kuna kitu nitataka. Yeah. Hiyo ni vizuri sasa. It was nice interviewing you. Mimi kama sister yako mkubwa sina pesa, acha tungoje. Okay, ningewaambia kila mtu mkuje. Let's make it a great day. Na wapenda yoyote. Namba yangu ya mpesa mtaiona hapo kwa bio, itaandikwa hapo YouTube. Munifollow hapo YouTube. Unajiita aje TikTok? Labda unaweza pata followers. Madrix 254. Hiyo ni YouTube. Tunataka nini yako, handle yako ya TikTok? Yako. Tekla. Wacha mnaniona kwa video. Wacha niwafanyie kwa video. Tekla. Na Instagram. Instagram ni Tekla 78. Sijui lakini Tekla mtaniona. Sijaweka kitu chochote. Mtu mwenye aje post chochote huyo ni mimi. Uwezi somea watu namba yako ya namba, labda watakuwekea kwa kitu. Watanisumbua na... Kama mtu anataka kujintroduce, anajintroduce na mpesa. Alafu utamtafuta mwenyewe. Sio itakuwa sawa? Yes, namba yangu ya simu inaanza na 07. 957-20-954. Sasa nyinyi wote mshasikia hayo maoni yake. Birthday tuko nayo, sherehe tuko nayo. Mkikuja kujeni na mizinga, kujeni na chakula, na birthday itaendelea, si ndio? Mtakuja na vyakula vyenu, mimi niko na sahani na vikombe, tutasherehekea pamoja. Haya, karibuni nyinyi wote.